Na tunaenda kana. Kakuna mamada. Okay, ni mimi hapo back left. Walifanya nguvu kufanyo sherati. Na kumbuka kabla nifuge manati. Squeeze your backseat. Nikuwa lapsi. Smoke na manyo nuja kukia ni akumati. Tini pindo kwa zara na kutaki. Hapa pafecho tulifu. Mene naona success. Mindo jechia tukwa icho ipisha. Tangu pingye vincheza sina. Nairobi City to Naivan kama. Dance to sijale. Andu kujaji. Hapo. Again, the ambition is